Mpenzi mtazamaji, hapa leo hii ni siku nyingine iliyo njema sana, siku ya furaha. Manake jinsi unavyoona mandhari inapendeza, kuna rangi ya kijani pale, yani mandhari mazuri tu kuashiria kwamba hali ya anga uko safi tu, yani tunapunga unyunyu polepole, japokuwa hatuko kwenye bahari Hindi. Hata hivyo mengine ni mazuri zaidi, japokuwa leo hii nitaweza kukutana na vijana kadha wa kadha, tuweze kuzungumza mawili matatu, na mmoja wao ndio huyu yuko hapa karibu. Labda tuweze tukazungumza mawili matatu kuhusiana na jinsi hali ilivyo, sijui kama anaelewa kuhusiana na mambo na Mountain Contrast na jinsi vijana wanavyobadilika kutokana na hali ya kuweza kutumia madawa za kulevya. Je, wanaziacha? Kwa hivyo unajua madawa za kulevya wewe? Hebu tueleze kuhusu madawa ya kulevya.